Game First Quality Tanzania Limited Production.
kama ulivyoona mimba yangu dhaifu kwa sasa. Nataka uangalie uwezekano wa kuitoa. Unajua Tamari, siku zote mimi nikikufikiria unakosa jibu kabisa. Na kwa nini mara kwa mara unakuwa na maamuzi mazito na kikatili namna hii? Ukiona hivyo basi unajua kuna sababu ya msingi mno. Sikiza Tamari. Mimi kwa sasa nimeshabadili staili ya maisha yangu. Na siwezi kufanya vitu ambavyo nilikuwa nikifanya huko nyuma. Unanielewa? Kwa sawa ulikuwa unanilipa vizuri au unanilipa vizuri, hilo alijalishi. Mimi kwa hili sipo tayari kabisa. Never, sipo tayari. Take your life. Hauwezi kupunguza uzito wa dhambi ambazo umezitenda hapa duniani. Utaendelea kuwa mjinga, maskini na lowa zaidi. Utaanza kuishi kwa wasiwasi. Good day. Tamari. Trust you no more. Yes, hello? Yani daktari amekutoa ni sijui tutafanyaje. Sasa umeamua nini? Ndio maana nikakwambia wewe mimi sijui nitafanyaje. Anyway, mimi nafikiri tu ungeendelea kusubiri uone ni kitu gani kitatokea. Au tukubaliane kwa hali yoyote ile ambayo itajiri. As for me, I have nothing to contribute. Hello? Hello?
mahali hapa. Wanatoka wapi saa hizi? Siku wa manane. Napiga simu yako sipati mwanamke wa mtu, alafu natoka wapi usiku wote huu? Hiyo ndo salamu yako kwa mwamu nyumbako. Jamani. Eh? Nani anza kumsalimia mwenzake sasa? Mimi au wewe? Alafu unawezaje kuzalisha maswali ambayo mimi nimekuuliza kuyarudisha tena kwangu badala ya kunipa majibu? Oh. Kumbe umeniuliza swali eh? Na unasubiria majibu. Okay. Nilikuwa clinic kwa doctor. Kaniambia ka baby Kate kanaendelea vizuri na mimi mwenyewe. By the way, kuna kitu amenishauri. Ameniambia nipate muda kupumzika. Umeelewa? Na sio kuulizwa maswali ya kupumbavu kama hayo na yenye maudhi. Inaelekea unanifahamu sana. Unafahamu jina langu. Itakuwa sio dhambi na mimi nikifahamu na kwako. Pengine ukipenda tuwe marafiki zaidi. Sidhani kama ni baya. Mimi naitwa Adam kama ulivyosema. Wewe unaitwa nani? Ambao hawapendi kusumbuliwa. Sina lengo la kukusumbua. Nataka niongee na wewe. Nipe nafasi. Dadangu, please, please, mimi sio muhuni. Ni mtu na heshima zangu, mimi ni muungwana. Hebu nipe nafasi usikie nataka kusema kitu gani. Tafadhali naomba niongee na wewe. Naomba unipe dakika moja tu alafu taenda zako.
popote unapotaka. Mi sina lengo la kupeleka popote. Mi nataka tufahamiane tu. Unaitwa nani? Samahani lakini. Naitwa Stella. Sikuona baba. Haya, umekufa. Sasa Stella, shida yangu kubwa, mi nataka wewe rafiki yangu. Yeah. But kill her first. What? Kill her. What? Kill her. Kill her. Thank you.
mimi sijaelewa kabisa ulichosema usikini. Ulikuwa na maana gani? Kill her. Whom should I kill? Your wife Tamari. Why? Just kill her in order to take care of your daughter. My daughter. Whom what? Angel. Stella. Stella. Your wife Tamari. Why? Just kill her in order to take care of your daughter. My daughter. Home one. Angel. Kuwawa. So kill her, pate fursa kumlea binti yako. Binti yangu? Mitangu mzaliwa sikia kuwa na mtoto. Huyo mtoto na mzungumzia wewe, mimi hata sielewi unazungumza kitu gani. So kweli, una mtoto wa kike, tena jina yake anaitwa Angel, ulizaa na marehemu mkeo Natali.
Nimekaa naota. Enjoy, enjoy you. Tena, mkeo Tamari, akijua kama una mtoto, basi lazima atamuua. Na akijua, kama nao unalijua hilo, pia hata wewe maisha yako yako hatarini. Kwa sababu hata marehemu mkeo alikuwa sumu na yeye, na wewe unalijua hilo, ila umekaa kimya. Soko unakwenda wapi? Huko unapokwenda ni wapi? Alafu Stella, kama una kitu chochote unajua kuhusu mke wangu, kwa nini usinieleze? Wewe niambie kama una kitu unajua kuhusu mke wangu, kama una kitu sikio unajua kuhusu mtoto, nieleze kwa vizuri basi nielewe. Kwa nini unanifumbia fumbia? Kwa leo siwezi kusema chochote. Tafute siku nyingine tutoke. Kwa nini huwezi kuongea leo? Hebu niambie bwana. Sasa, sikiliza. Tukutane kesho. Muda kama huu. Hapa hapa. Nitakueleza kila kitu. Sio na kia chakula wana jioni, huwa nakula kazini siku hizi. Okay. Kwa sababu hizo taarifa umezitoa leo, inabidi utekelezaji uanze kesho. Ungezitoa jana, leo nisingepika, kwa sababu sina tatizo lolote hata sipopika. Kwa hiyo naomba uje kula. Ya, lakini nimeshiba. Nimeshakula huko nakwambia. Ana, huo sio ustaarabu. Kwa mimi nimepika, afu ukatae kula chakula nifanyaje? Ungeniambia mapema mimi nisingepika. Na akijua kama nao unalijua hilo, pia hata wewe maisha yako yako hatarini. Kwa sababu hata marehemu mkeo alikuwa sumu na yeye, na wewe unalijua hilo, ila umekaa kimya.
ushaanza kupata tamaa. Sina kawaida ya kufunja mtihani. Yeah, ila samahani. Huyu ni shemeji yangu anaitwa Mr. Chris. Nilikuwa nakaa kwake. Okay. Kwa na mkewe. Chris na Phil tumeshawahi kufunana mimi na wewe. Yeah, yeah. Mimi nakujua sana. Tunaonana na siku ambapo nilikuwa namfuta tamaa nyumbani kwangu. Yeah. Yeah, karibu kai. Tena brother. Tena nimekumbuka bana. Hivi waje ukaweza kumfukuza mke wako wa ndoa? Mwanamke ambaye umefunga naye ndoa kama timua namna ile. Ah, mke wangu wa ndoa. Eh, ipo nakuambia. Eh, kwamba yeye ni mke wangu wa ndoa. Eh. Sio kweli kabisa. Huu ni uongo mtupu. Mimi sikuwahi kufunga ndoa na Tamari hata siku moja katika maisha yangu. Ah. Kama nivyo nilivyokuambia, kama nimefunga ndoa naye. Ni uongo. Na kama kuna mengine ya baadaye nilikwambia, ni uzushi mtupu. Kweli? Yeah. Haya, mimi nimefunga ndoa, mkaishi, baadaye mambo yamekuwa mazuri, ukamgeuka. Mr. Adam, yule mwanamke ni mfano halisi wa shetani. Sio mwanadamu kabisa, ulizo binadamu kabisa utama. Unajua, siamini kama nimedanganywa kiasi kile. Kwa sababu kila kitu kilikuwa kinajionyesha kwamba ni sawa sawa. Kulikuwa na vielelezo vyote kwamba yule ni mke wako na umemtimua. Sasa ukisema sio, nashindwa kuelewa kwamba nimedanganywaje. Listen my friend. Let's put it on this way. Unajua kabla kukutana na Tamari, nilikuwa na mke wangu, Luisa. Tulipendana sana. Tuliishi maisha ya amani na furaha na upendo. Na huyu hapa ni mdogo wake na mke wangu, anaitwa Stella Pius. Aha. Yaani ndugu yangu, mimi sina picha halisi ya kukupa jinsi maisha yangu na mke wangu walivyokuwa na raha, upendo na amani. Yaani kila nukta tuko tukifurahia maisha yetu ya ndoa. Yaani upendo ulitawala sana nyumba yetu. Sasa hivi na bado unahitajika jikoni. Naona kuna muhimu wa kutafuta msichana wa kazi. Mfanya kazi wa nini? Unataka kuniletea mke wa pili? Ili mambo kwa mume wangu damana sitaki kabisa. Sitaki kabisa usiku kuniletea mambo hayo hivi. Tumesikia fanya wewe unajua kazi unafanya. Mara leo kufanya hivi, mara kufanya lile, bado tena unataka kuniletea msichana kazi ndani? Sina maana hiyo na wala sina tabia hiyo. Mshida yangu tuwe na mtu kusaidia. Kwa hivyo nakwambia nakunia huruma sana. Mara uko kaungua kule jikoni. Eh, sitaki kabisa. Nataka mke wangu endelee kwa kijana hivi hivi. Ndio kama hizo kazi hapa zinakuzeesha tu. Sasa kama ni hivyo, mimi sitaleta mke kazi. Nitakuleta mdogo wangu. Yaani wewe leta babu yako, bibi yako, shangazi yako, mtu yote yule anamtaka. Ingawa tu uwe na mtu kukusaidia hapa nyumbani mke wangu. Mimi ndio shida yangu. Sawa. Sasa. Mimi ndio nitakwambia tu chana mkate na mayai. Nini? Nini? Mkate na nini? Nataka msosi ule ile shule ile msosi. Tunakula kwa tumeshinda. Mwa cha nyumbani ni cha nyumbani mke wangu. Hebu fanya mipango. Ah. Kuchezea nitakusaidia lakini mpango ufanye kitu hicho. Chai. Kazi mbali na sura chile yao. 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 Mbali na sura chile yao.
alikuja kuishi nasi nyumbani, hapo ndipo tena upendo zidi kuongezeka. Namkumbuka maneno ya mzee wangu, babu yangu mzee Alexander, alikuwa ananiambia nyumba isiyokuwa na majaribu sio nyumba bali ni kaburi, na kupambana na majaribu ndio siri ya maisha. Lakini sikuwa nadhani kwamba siku moja nyumba yangu itaingia katika majaribu, mpaka siku moja ambayo sitokani kaisau katika maisha yangu. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi tulivu, kila kitu kilikuwa sawa kama kila siku, lakini mwanzo wa siku mara zote huwa utoi ishara ya mwisho wake. Ndivyo ilivyokuwa kwetu siku hiyo. Stella, mimi natoka, kwa hiyo naomba uangalie kila kitu hapa nyumbani. Sawa. Shikamoo. Na endapo kama kuna mgeni yote atatokea, usiache kunipigia simu, yaani nipigie simu haraka sana. Sawa dada. Samahani dada. Na kuhusu chakula, na kuachia kama kawaida. Wewe sasa kama mke wangu swali. Sasa tulizi aje nyumbani kwetu bwana. Siku hiyo nakumbuka nilitoka na mke wangu nikiwa na furaha tele, nikijua itakuwa kama kawaida ya siku zote, na kuna aliyejua wapi tunaelekea ila mimi na mke wangu Luiza tu. Vipimo vyote ambavyo tumeweza kufanya vinaonekana kabisa ni kwamba you don't have any problem. Uko sawa, uko nomo. Lakini nikiangalia kwa upande wa shemeji sasa, ni kwamba shemeji, vipimo hapa vinaonyesha ni kwamba una tatizo kidogo. Tatizo lilokuwepo ni kwamba ovari zako zinaonyesha ni kwamba haziwezi kuzalisha mayai na kupevuka kwa wakati wake. Na ukiangalia average ya age yako hapa, kuna uwezekano mkubwa sana kuwa sterile. Usiogope, siwezi kusema kweli ya kwamba utakuwa tasa, sema tu kuna uwezekano wa kuwa hivyo. Ila kama unavyojua mmeshaingia katika viapo vya ndoa, basi ni vizuri tu jambo hili au swala hili mkalipokea vizuri kama lilivyo. Sema hapa kuna dawa fulani ambazo zinasaidia kupevusha mayai kwa wakati wake. Kwa hiyo nitawaandikia hapa, mtapitia pale pharmacy, mtakwenda kuchukua kwa ajili ya kuweza kusaidia. Japokuwa siwezi kusema ya kwamba zinaweza zikamsaidia labda kwa asilimia kubwa. Sema ni kwamba tu ni vizuri tu mkaenda kuzitumia, basi zikaweza kusaidia juu ya hilo. Badilika sana, na furaha yangu ilitokomea. Wimbi la uhasama na ugomvi
baina yangu na mke wangu. Mara zote wimbo wangu ulikuwa ni mtoto, mtoto na mimi. Yani ndipo hapo nikaja kukutana na bala ambalo sikutarajia katika maisha yangu. Napenda watu wanaopenda kumcha Mungu. Lazima tukumbuke Mungu. Vipi wewe usali? Nasali. Na uko Rufila. Wapi Tabata? No, Magomeni. Magomeni? Sasa inakuwaje kukusaidia? Leo kwa bahati mbaya sikwenda kanisani. Kuna mtu amekuja kumuona kwa bahati mbaya naye sijamkuta. Kwa hiyo ndo nikawa naenda mdogo mdogo, naona kiasi kimenijibikia. Pole sana. Asante. Lakini kama umani unaweza kukutoa? No. Usijali, sitaki kukusumbua. Nisumbua dada, nakusaidia na kawaida. Nisumbua kabisa. Unaonekana mkarimu. Kawaida dada, nakusaidia na kawaida. Okay, if you insist. Okay. Mr. Adam, unajua wahenga walisema monja asali jenga mzinga. Nilivyojaribu tu kuwa na shetani tamani, ndipo nilipohama nyumbani. Nilipohama nyumbani, baada ya muda mfupi tu mke wangu alifariki kwa shinikizo la damu baada ya kugundua kwamba namsaliti. Ila baadaye nikaja kuambiwa na kugundua kwamba mke wangu hakufa kwa shinikizo la damu bali mtaalamu mbo umeme, sijui chote kuhusu umeme. Anyways, karibu ni muangalie. Sawa. So, tuanze kucheki. Na point ambayo tunaweza tukaanza nayo ni wewe. Mimi? Yeah. Hivi, kuna tatizo la umeme. Lakini kuna story unaposema mimi. Come on, Mrs. Christopher.
Dani. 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 Sio maswali zaidi. Hivi, tutaishi kwa mshahara mpaka lini? Ina maana unataka kuniambia kwamba mshahara tunaopata mimi haututoshelezi kuishi? Hivi, akili zako zina ushirikiano kweli na mwili? Kwa hiyo unaona mshahara unaopata unatosha kabisa? Eh? Inabidi upate muda wa ziada kwa kufikiria. Mind your language. Napongera mwingine kwa dabu. Umeniambia una ushauri wa kupita kuhusu maisha. Sio kwamba mambo ambayo sielewi napinda pinda. Kwa clear. Na usikize ushauri wako. Uko sehemu nzuri sana. Nafasi uliyokuwa wewe ya kufanya mambo mazuri. Sikia. Unataka ufanye kitu. Uwe tajiri kama vijana wenzako wenye umri kama wako. Uko idara mkuu wa pesa sijui. Hey. Sasa ina ushauri wa mambo yetu. Ina maana tamari unanishauri nilipe kampuni. Hiyo jibu sasa pigia mstari. Utawasindikiza wenzako mpaka lini? Ma. Tamari mbona ni ushetani unanishauri? Na nina jina kama kutufuata mbao unataka wewe. Ukikataa, hilo swali lingine sasa najibu nalo. Ukikataa, hausa kuwa na adha ya kubaki na mimi. What? Bwana, maswali mengine mimi sitaki. Ina maana nisipofanya ushetani na mbona unishauri hapa, mimi na tunachana. Kama ni ushetani whatever you say, tunachana. Are you serious? Fanya trendy bwana. Basi malizia, tukiza hivyo lada. Utamalizia. Give me 5 minutes, please. Anita ondoka. No, 5 minutes, darling, please. Iki malizia kada kataro mina ondoka. Iyapa. Tuezi tu. Kini wako baba, shauri yako. Tena, hakuna mtu anaishi maisha ya mwingine. Kila mtu anaishi maisha yake. Sasa na kushauri. Ufanye usalama wa mustakabali wako mapema, so kila siku kusubiria mshahara. Shauri yako. Baby, nombo naedi tufanya hivyo.
Please, Chris. For our future. Unajua hapa duniani
kuna wanawake wamezaliwa ili mradi tu ni wanawake, na kuna wanawake wameumbwa waje kuwa wake, na kupitia kwao tunajifunza kwamba hawa ni wake na hawa ni ili mradi tu wanawake. Niki, kuna maana gani? Sijakuelewa bado. Chris, katika jumla ya wanawake wanaofaa kuitwa wake, huyu Tamari si mwanamke, si kati ya hao wanaofaa kuitwa wake. Nimepita kama nimekufananisha. Mbona? Sasa nikaona bora nigeuze. Eh, vipi? Uko na nani? Una Chris? What you buy? Msalimie Chris. I can't believe this. Who is the mchumba of Chris? Oh my God. Kwa hiyo ina maana mazani kwamba urafiki wangu mimi na wewe unakupatia uhuru kuingilia maisha yangu, kunipangia yupi niwe naye na yupi nisiwe naye, si ndio? Sina maana hiyo, Chris. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe Tamari, au mchawi au malaya unavyosema, my choice. Nilo na ndiye nitakuwa naye. Na huo urafiki wetu wako na mimi wewe chochoro chochoro maisha watu ya umbea umbea. Mwanaume mzima usikae ukafuatilia kwako, ufuatilie maisha yangu. Iwe mara kwanza na mwisho. Shezi mkubwa wewe. Na mzo umbea umbea wapi? Rafiki tunafaka kazi kwa kufuatilia ufuatilie maisha watu. Haya. Mimi nimenyosha. Achana na mimi nishakwambia. Sasa mimi kabisa. Sitaki kabisa kwako. Na marafiki na rafiki umbea umbea. Achana na mimi bwana wewe. Achana na mimi. Taarifa ya ukaguzi wa hesabu uliopita usini kwako jana inaonyesha kuna milioni 300 hazijulikani zilipo. Nahitaji maelezo kabla sijachukua hatua nyingine zaidi. Managing Director, Mr. Ndoro. Thank you.
Nimeshasoma sasa nifanye nini kuhusu hii barua? Wewe kutembea hivyo leo kama ulisika niseme nini? Hii yenyewe inajieleza kama tena kazi ya umma, eh? Unachotaka kufanya kufikiria nini utafanya kingine? Hivi wewe tamani ujue kama hii inaweza kusababisha matatizo makubwa na mpaka peleko jela? Acha ikiwa hivyo, eh? Nyewe umeomba kina nani? Nimeomba watu kama nyinyi ambao hamjui kujitetea. Kuwa mwanaume. Kamari, kinachotakiwa hapa ni mimi kuzivucha zile pesa. Eh? Ya. Uwe. Kweli nimeamini kusoma, sio kwamba ukisoma sana ndio unatoa ujinga. Unaweza kusoma sana na ikawa mwanzo ujinga mwingine mpya kama huo ambao unao wewe. Hivi, ufikiri kwamba ukipeleka hizo pesa ndio utaopa kithibitisho kwamba wewe ndio umeiba? Usirepoti Tamari. Hata kama kusema mimi ndio niliba poa, lakini natakiwa nizunguche hizo pesa ofisini. Na nazitaji leo. Kwa bahati mbaya hizo hela sinazo hapa. Unasemaje Tamari? Hebu rudia unasemaje? Yaani niziondoa. Lakini kama unazihitaji za kufuatia. Tamari, you can be serious. You can be serious Tamari. Hebu rudia unasemaje? Sasa unataka mimi nifanyaje? Nimezipeleka sehemu salama, lakini kama unazihitaji, nitaenda kuzichukua. Stupid girl. Hivi. Wewe mtu bado kichaa. Unawezaje kuchukua uamuzi mzito na mkali vile yako kwa sasa? Kama ni uko timamu, wewe uko timamu kweli? Eh? Hello. Yes, Abuja. Yeah, niko njia na kuja sasa hivi. Tamari, hii ni simu ofisini. Naenda. Na kurudi. Naomba nikute hizo hela humu ndani. Tamari, nimesema na kurudi nikute hizo hela humu ndani. Stupid girl. Safari ni nzuri. Ila nimeshtushwa na wito wako wa ghafla. Kwani kuna kitu gani ambacho huwezi kufanya wewe mwenyewe? Kuna jambo moja ambalo ni kidogo ni zito kimsingi katika kampuni yetu. Ambapo nipeke hapo kama nikuite ufike hapa. Kama hatutakuwa makini na jambo hilo, basi kampuni yetu inaingia matatani. Na hiyo ndani ya wiki mbili tu. 2 weeks, yani hali imekuwa hivyo. Ndani ya wiki mbili itabidi hatua za haraka zichukuliwe kabla hali haijawa mbaya zaidi. Hata mimi nilikuwa nafikiria kitu kama hiyo. Salama tu. Naomba nipe taarifa kamili na sahihi kuhusiana na mwendo mke wangu. Mkeo? Yeah. Asa mwacheke nini? Sindio na shaka. Yani kama mkeo. Nina habari tashirimu. Jana tu. Kaja na jamaa. Kaenda hewani huyo. Penzamu. Kapaki pale nje kamshusha na gari. Sudi kali kuliko hili la kwako. Hili la kwako kwa lile kimeo. Eh? Jamaa kimeo. Eh. Kwa lile lile kuja nalo wewe. Oh ho. Kibaya saidi leo asubuhi leo. Nakuta tu, oh, anapiga simu. Oh, ai.
I miss you. Sijui na maneno mengi sana kasema. Basi anaongea na Krisi. Sasa Krisi sidaelewa ni kwa wote tuna miss you. Gomba. Una maana jana kaja kusoma mwanaume getini kwangu. Eh. Na leo unamsikia anapiga simu. Kama ulikuwepo. Fanya. Mamba tia ya sasa. Izo ela sijakupa ili ukanue gongo. Izo ela. Eh. Ukionacho, ukisikiacho, ipigie simu niambie. Aha. Ani hapo tunaziwa. Mimi nina antena, nina dishi, nina paka lile wanaotumia wanajeshi. Unaona? Kwa ninavyokupa ni vina TPS. Sio vya ombea ombea. No. Fanya kazi nzuri zaidi. Eh. Nakumulizia. Unaona chati, kama ulijua bana, leo siku ya leo niambia kibaya. Sasa nina uhakika sana. Leo mambo na mtwali. Ah. Watu wewe! Tajiri huyo! Shuba shuba, kuna nayo. Watu wengi wanasema. Ah, pita watu, pita. Pita, pita, pita. Pita watu, pita. Pita. Ah! Hicho. Ukiwa mmoja tu anashawazisha maisha yangu. Je, wakiwa watatu? Sitakuwa fichaji wa kujitegemea. Haya, maji. Yana TPS. Yamekaa na mkamia mkuu wa serikali. Eh! Eh, ukisikia maji yanauzwa na bomba, ndio haya. Eh! Hey. Hey. Hayo akina mama! Wakina mama! Changamuka! Ndoa bila maji! Baa! Ina shauri tuendelee na kikao tu. Ikifika agenda inayomhusu, tutajua nini cha kufanya. Okay, Jeni rudi semeni kwa kazi. Endelea. Kwanza mwana. Pesa zako zipo tena ziko sehemu salama, tusiwe na wasiwasi. Unajua Tamari, mimi sio mtu masiara kama unavyonichukulia. Na inapotoa agizo, huwa napenda litekelezwe kwa dakika hili.
Nahitaji hizo pesa leo leo mchana. Give me that money. Tamani! Tamani! Ujue kama unafanya masiala, unafanya masiala maisha yangu. Na siko tayari kwa hilo. Tamani, siko tayari kwa hilo. No. Acha kabisa masiala. Siko tayari kwa hilo masiala. Acha kabisa. Sawa.
sana. Na kwa hiyo ndio umekuja yupo yule pale. Gomba, gomba, naomba acha na mgeni wangu. Ah! Wacha wewe. Sawa. Kuna habari gani Tamara? Mimi nimefanya kila kitu haraka iwezekanavyo sababu leo nimeshabadilika kabisa. Ina maana wait. Umejitayarisha katika hili? Ndio, ndio maana nimekupigia, sijui wewe. Inatakiwa akili mbele, nguvu nyuma. Ukitanguliza nguvu mbele, akili nyuma, unaharibu. Wanasema ukikamata jambazi shuwe hapo hapo. Mtaiti ili ataje na wenzake upate picha kali. Sasa, bila kenga hapa. Hivi tumepishana naye kama tu daladala twi. Yetakia ndani. Nimewajiki ndio wana life na kuambia. Hapo na deka huyo. Mke. Ai. Unakata. Yani hapa spidi ya moyo nenda shilingi 200.
Wasibu wazuri zaidi yako kwenye CPA na ACCA kama ulivyo wewe. Ah, wapo wengi sana mjini. Vizuri. Umejibu vizuri sana. Unaona hii karamu? Sasa nafasi yako katika ofisi yetu ni sawa na hii karamu. Yaani pamoja na madaidi waliokuwepo nayo hii karamu, rangi hizi nakshi nakshi vizibo kama hivi. Eh? Lakini tukitoa katika meza hii, meza inabaki kama meza, haibadiliki, itaendelea kuitwa meza. Anyway, sidhani kama una kumbukumbu nzuri kama unaishi kwa nyumba kampuni. Na sidhani kama unatambua ukali wa kodi ya kodi ya nyumba katika jiji hili. Kodi bosi kwamba sijawahi kulipa kodi. Vizuri. Sasa kama una akili, sasa kwa elimu yako uliokuwa nayo, unaona ule mlango pale? Umeona? Umetumia mlango ule kuingia ndani hapa ofisini. Sasa utapotumia mara nyingine kuingia hapa ofisini, hakikisha unarudi na pesa zote ulizoibia kampuni. Otherwise, kuna vijana wengi sana wenye elimu zaidi yako ambao hawana ajira, wazunguka tu mtaani. Lakini wanakosa ajira kwa sababu yenu nyinyi mafisadi. Mnashikilia nyasfa za watu. Hatutasita kufanya hivyo. Nimemaliza. Hapa kwa dada na mzigo kwa dada. Tena kwa msani kwa mtendelea. Okay. Msese pia kwa nyumba yangu. Vipi kuhusu pesa zangu? Tamari, vipi kuhusu pesa zangu zikopi ni zanzitaka? Tamari, zikopi pesa zangu, Tamari, zikopi pesa zangu. Please. Kwa hana kwa pesa zangu, vipi? Kichofata, chochukishia siku ile.
huyu sio Chris wa Luiza, sio Christopher wa Luiza huyu. Maisha yangu bana yameharibika, na sidhani kama ipo siku yatarudi kama zamani. Na hapo unavyoniona hivi, nimetoka jela, sina lili wala lili, kila kitu nimenyang'anywa. Oh my God, umejiingiza katika mtego gani? Lakini ndugu yangu useme hivyo, wewe naona una bahati, wewe una nafasi bado ya kujikwamua katika hilo. Mr. Adam, bado pande mwingine wakalata tamari. Kama una muda, twende. Una nini nao? Mi bado nataka kujua kuhusu huyu mwanamke. Najua ni vigumu mno kuelewa, lakini alichokisema Stella ni kweli. Naomba uamini hivyo. Siku ile ulipoambiwa kuwa mkeo na mwanao wamefariki, haikuwa vile. Mtoto alibaki hai na hakuna mtu yoyote anayejua, ni mimi tu. Daktari asingeweza kusema hivyo. Kwani daktari asema mtoto amekufa? Kwa nini? Najua ni ngumu sana kuelewa, lakini kwanza naomba tufuatane mpaka sehemu fulani nikakuelekeza jinsi ilivyokuwa. Yes. Niko tayari kwenda popote pale kama utanishia wewe mtoto wangu. So kwanza mimi kama kile yangu inaganga. Thank you.
Mimi nafahamu vizuri sana na nafahamu mengi sana kuhusu yeye. Hakuna mtu aliyejua alichofanya Nesi. Wala mimi mwenyewe sikujua chochote na pale hakuna mtu yote aliyojua. Kwa kweli nimefanya mambo mengi sana na Tamari kabla hata ya mkeo. Tamari huwa ajipeleki kwa mtu mpaka afanye mawasiliano na mtu mmoja anaitwa Alfred. Na huyo Alfred huwa anafanya utafiti wapi pa kuwekea na huwa anamtuma Tamari. Na Tamari huwa anaenda pale kwa sababu ni msichana mrembo, ujanja wake, na hakuna mwanaume hata mmoja ambaye anaweza kumkataa. Hakuna kabisa. Na akimaliza huwa akai pale, huondoka akai sehemu ile. Masala ni mpaka sasa misada. Nyumba zako pamoja na mali zako nyingine zipo kwa jina la huyo mwanaume mwingine. Unalifahamu? Na huyu ndiye aliyokuwa anakupigia simu za vitisho. Na nimeshafanya mambo mengi nao. Na mpaka siku nilipoona sasa haya sio, na kumgeukia Mungu wangu. Na sasa kuweni makini sana. Hakikisheni mnaripoti polisi. Na mimi nitakuwa shahidi wenu. Mimi sintojutia kwa chochote kile. Nilifahamu haya toka siku nyingi sana. Niliogopa kuwasiliana na nyinyi kwa sababu nilikuwa nahofia maisha yenu pamoja na huyu mtoto Angel. Dokta, kuna kitu kimoja mimi bado sijakielewa. Ilikuwaje marehemu aandike jina la mtoto kwenye hati wakati kabla hajazaliwa? Alijuaje kwamba huyo mtoto ni wa kike? Mr. Dam, ina maana dokta na mwanasheria hakukuambia ni kwamba mkeo alipoona kwamba maisha yenu ndio yamebadilika, na alipoona kwamba kadri siku zinavyoenda maisha yake yanakuwa hatarini, na alijua kwa sababu ni mjamzito, aliamua kwenda kupima ultrasound. Ndipo aliambiwa kwamba kiumbe kichopo tumboni mwake ni cha kike. Ndio akaamua kupanga jina Angel na kubadilisha usia mpaka kwa jina mwanae Angel. Thank you.
mbaki. Noma ni malizia mbili yetu. Sabiesa. Kila kitu chake hakipo amechukua. Mwanamke mshenzi sana. Kama dokta alitoa habari za wapi anakopatikana Alfred pamoja na kile alichokuwa nakifanya, kwa sasa atakuwa hatarini. Yeah. Uko sahihi. Twendeni haraka. Shit.
Huyu mwanamke si wa kawaida hata kidogo. Inaonekana anajua nini anachokifanya. Nimeshazoea kuwa mjanja, si ndio? Na nilijua tu lazima mwishoni utanigeuka kama ulivyozoea. Lakini leo umechemsha. Tamari. Shusha gani chini? Si shushi. Tamari, unajua kama hiko ulichokishika nimekufundisha kutumia mimi mwenyewe. Si shushi. Na ukiendelea kunibishia, nitakufumua vibaya sana. Weka gani chini, Tamari. Chini ya ulinzi, tulia hivyo hivyo na usithubutu kufanya kitu chochote.
Pole sana mstari. Labda tukitake radhi. Kwa kuwa tumeingia humu ndani mwako bila hata wewe mwenyewe kujua. Na pengine ungeshangaa zaidi wapi tumepata funguo. Majibu ya maswali yako yote hapa. Lakini ningeomba utupokee rasmi kwa kuwa tumekuja hapa na majina yanayofanana na la huyu mtoto. Marehemu mkeo Natalia Tobias alipohisi kuwa kuna tofauti katika maisha yenu, alijenga misingi tofauti na makubaliano ya hapo mwanzo. Alifanya mengi tu, na katika hayo mengi nishakueleza siku nilipokuja na Tamari ofisini kwangu. Ulize aliofanya Tamari wa documents za mali zenu pamoja na jaribio lake la kutaka kuuza nyumba. Mbinu hizo ziligonga mwamba baada ya wataalamu kugundua kuwa hata zile hati alizokuwa akitumia sio nakala halisi. Hizi hapa dokumenti halisi za mali zenu. Zingine zikiwa zimeandikwa kwa jina la mtoto Angel, zingine zikiwa zimeandikwa kwa jina lako wewe mwenyewe, na zingine zimebaki kwa jina lake yeye mwenyewe Natalia Tobias. Na kukabidhi uzitunze kwa kuwa sasa ni salama wakati wa mchana na wakati wa usiku. Mimi nabaki na hizi nakala zake ili wakati wote litakapotokea tatizo ziweze kusaidia. Na kuhusu huyu mtoto, nafikiri sina la ziada zaidi ya vile ulivyokushaelezwa mwanzo. Na kuhusu hawa mabinti wawili, nafikiri ni vema zaidi wakajieleza wao wenyewe kwa kina. Kwa sababu inaweza ikawa unaelewa kabisa sababu ya wao kuwepo hapa. Kwa kifupi vile vile inaweza ikawa ni tofauti na sababu unafikiria. Mimi hapa na mwenzangu tafsiri zetu zinafanana. Mimi naitwa Stella Piusi, mwenzangu hapa anaitwa Pendo Piusi. Wote kwa pamoja ni wadogo zake na marehemu Luisa Christopher ambaye inasadikika ameuawa na Tamari. Mimi na dada yangu hatujawahi kukaa hata siku moja tukafikiria kulipiza kisasi kwa mtu aliyemuua dada yetu. Ingawa ya kuwa tunamfahamu, bali tulipanga kumsaidia kila mmoja atakayeingia katika mtego wa Tamari. Na wakati huo huo tulijihadhari sana ili Tamari asijue kinachoendelea kwa sababu tulikuwa tukihatarisha maisha yetu. Na pia hatukupenda kujulikana kuwa sisi ni wadogo zake na marehemu Luisa. Mambo gani haya? Mheshimiwa, hivi inawezekana ulikuwa unayafahamu haya yote alafu kanyamaza kimya? Na humu ndani mmeingia vipi? Kwa sababu funguo nazo. Kama nilivyokueleza, Tamari ni mtu hatari sana. Akisaidiwa na jamaa mmoja hivi ambaye wewe nafikiri umeshamfahamu. Japo kwa sasa ameshafariki. Mpaka muda huu hivi leo tunaongea mimi na wewe hapa, ameshawahi kuja kule ofisini kwangu kwa tishio la kusudio la kutaka kuniua kama sikumpa ushirikiano kwa yale yote ambayo alikuwa akiyataka. Wakati huo, kwa bahati nzuri, jaribio lake lilishindwa. Na nisingeweza kuongea na wewe chochote kwa kuwa alikuwa anajua kila kitu ulichokuwa unakifanya kwa wakati. Na kuhusu kuingia kwetu humu ndani, ni mimi ndio niliyofungulia. Ta. Hello. Adam. Najua na maswali mengi yanahitaji majibu ya haraka. Nami nakuahidi kwa majibu yanayo. Najua pia hujui chochote zaidi ya kuambiwa kwamba nilikuwa nimelazwa hospitali
nikiwa nikisubiri upasuaji. Na baada ya muda mfupi ulikuja kuletea habari ya kifo changu na mwanangu. Na baadaye ulionyesha maiti yangu na huyo Upendo. Upendo, tafadhali mweleze Adam nini anastahili kujua. Mr. Adam, sio ujasiri wangu bali ni upendo wa Mungu ndio uliosababisha mpaka leo hii unamwona tena mke wako.
Sumu yote mwilini. Na wakati wa kujifungua alipofika, alijifungua kwa njia ya kawaida tu na salama. Nilipoteza kazi yangu kwa ajili ya kumokoa mkeo. Ndipo tulipoamua kujaribu tunaloweza kuokoa maisha yako dhidi ya Tamari. Kwa sababu tulikuwa tunajua upo katika mikono sio salama. Wale watu waliokuja kujitambulisha kama ndugu zangu na kuomba maiti yangu aende akaizike, walikuwa ni familia za wafanyabiashara wenzangu
na ndugu baadhi tu. Na ndio maana hukuhusishwa katika baadhi hatua za kuaga mwili. Shemeji, tunafahamu sana machungu uliyokuwa nayo ya kufiwa na mke wako. Ukizingatia marehemu amefariki akiwa na ujauzito tumboni. Na sisi kama ndugu tulikuwa tumekaa tunakuangalia ukiwa na machungu mazito. Kwa sasa tunakuomba utulie. Sisi tutashughulikia taratibu za kutoa mwili wa marehemu na hadi mazishi. Na pia shemeji, tulionelea mwili wa marehemu upelekwe kule kwa babake mkubwa Kawe. Na kule ndo zitafanyika taratibu zote za mazishi. Mimi nadhani nyinyi hamko sahihi kabisa. Nadhani mnasahau kwamba huyu tunamzungumzia ni marehemu mke wangu ndoa. Hivi kweli inawezekana niache watu wengine washughulikie mazishi ya mke wangu mimi niwe nimekata? Inawezekana kweli? Mimi nafikiri nitakachofanya mimi, nitatoka, nitakwenda hospitali, nitachukua mwili wa marehemu mke wangu, nitauleta hapa. Na mazishi, taratibu zake zote zitafanyika hapa, sio sehemu nyingine yoyote. Halafu mnamzungumzia baba wa Kawe. Mimi sijawahi kumsikia. Kipindi chote nilichokaa na marehemu sijawahi kusikia baba wa Kawe. Ni baba wa Kawe ametoka wapi? Adam, najua wewe kwa sasa huwezi kujitambua. Na kila jambo utaliona baya kwa. Ila yote hiyo ni machungu tu ambayo hayatatoweka haraka. Pasipo ndugu, jamaa huwa karibu na wewe kukutengenezea mazingira mazuri. Na hapa tunachokifanya ni jitihada tu za kukuondolea majonzi endelevu. Na wala hakijaharibika kitu ukizingatia kuwa marehemu mke wako alikuwa na ndugu wengi ambao wengine mpaka leo hii wewe huwafahamu. Kama ulivyothubutu kusema kwamba hata huyo baba mkubwa wa Kawe wewe humjui. Na hivi tunavyoongea hapa, tayari wenzetu wameshatangulia hospitali kwa ajili ya taratibu za awali za kuweza kuondoa mwili. Ada. Mimi naona ni sahihi tu anavyosema. Sababu hata hivyo nyumba yenyewe ingetayarishwa kwa ajili ya kupokea wageni. Eh? Wataka wapi wageni? Acha tu kuzika kwa huko upate muda wa kuzika. Sawa shemeji, tunashukuru. Kuja sisi tu hai. Maana watu wanakimbizana na muda. Na unajua tena mambo ya foleni na nini, za magari. Haya. Basi, Adam, acha sisi tuende bwana. Nafikiri chochote kitakachotokea basi tutawasiliana. Haya, asante sana shemeji. Nimefanya hivi ili ujue tu kuwa mimi binadamu na sio mzimu. I'm alive, Adam. Nilijua kila kitu kimeharibika katika maisha yetu tangu hata kabla sijaenda safari. Na hata pale nilipokuwa safarini, nilijua kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Nilifanikiwa kumfahamu Tamari hapo baadaye. Japo sikupata nafasi ya kuzungumza nawe kuhusu hilo. Na hata kama ningezungumza nawe kuhusu hilo, bado usingesadiki kwa sababu tayari nimekuwa kwenye mapenzi mazito. Niliishi kwa mateso na mashaka, kwani nilijua mwisho wa maisha yangu karibu. Nilijitahidi kuepuka hilo juu chini, ila ilikuwa ngumu kwa sababu tayari nilishabana kila kona.
Na kibaya zaidi, adui mwenyewe alikuwa nyumbani mwangu akishirikiana na mume wangu. Lakini nashukuru Mungu. Ameamua kuniponya na umauti kwa njia zile tofauti ambazo tunaweza kuzifikiria sisi wanadamu. Safari yangu ilikuwa ngumu sana. Yenye simanzi mchana na ndoto mbaya za usiku. Huku nikiwa sina cha kufanya ila kuikana hali niliyokuwa nayo. Nimeamua kuweka imani yangu mikononi mwa Mungu. Naye nashukuru aliniongoza. Mpaka pale nilipojifungua salama. Baada ya kuokolewa na upendo. Nilifanikiwa kuokoa baadhi ya mali muhimu katika kampuni kwa kuzihamisha documents na kuziweka mahali ambapo isingekuwa rahisi kuzifikia. Ingawa nilishindwa kuokoa kuanguka kwa kampuni ambayo kwa sasa iko kwenye hali mbaya sana. Nadhani hilo lipingiki Adam, kwa sababu tayari unajua kila kitu kuhusu kampuni. Kwa kuwa niliishi kwa kutangatanga na kujificha hapa na pale, baadaye nilitoa pesa bank na kuamua kupanga nyumba. Ile uliokuja mara ya kwanza ukamkuta upendo na mtoto. Ile ndio nyumba ninayoishi mimi na wadogo zangu hawa wawili pamoja na mtoto wangu. Huku wewe na Tamari mkiwa mnaishi kwenye nyumba yangu nzuri kama hii. Kwa msaada wa mabinti hawa wawili, nilifanikiwa kujua kila kilichokuwa kikifanya kila siku itwapo leo. Na hata pale mlipoenda kwa wazazi wako kwenda kamisha taratibu zenu za ndoa na mengine yote yaliyotokea huko. Nilipata ndoto za matumaini baada ya kujua kwamba Stella amefanikiwa kuongea na wewe. Na hata mama yako aliposikia hivyo alifurahi sana. Kwani hata mama anafahamu kwamba mambo haya? Ndio. Hata hili lililotokea leo anajua. Mama. Natal, please have mercy on me.